Bwanasifiwe. Hey, Bwanasifiwe. Simameni. Yani, na wala wako ije warudishwe ndani wote biobio. Na watoto wote waingie ndani ya kanisa, lakini wewe uko ndani ya kanisa, simama kwa miguu yako, simama tu. Simama tu, wewe, nini watoto simama. Listen, hii nyumba ya baba yetu kuna kila kitu. Lakini hakuna kitu ambacho tunatamani kama furaha. Bwana pewe sifa. Na katika wakati tulikuwa tuna pada hili kanisa, Mungu alitunenea mambo ya kuwa Joy Center. Na mambo mawili ni kwamba furahini katika Bwana siku zote, nasema tena furahini. Kumbusha mwenzako afurahi katika Bwana. Mwambie furahi katika Bwana. Mwambie furahi katika Bwana siku zote. Na pia ninasema namba 2. Ninasema ya kwamba na furaha ya Bwana itakuwa nguvu yenu. Kwa hiyo kama hauna nguvu ujue furaha ya Bwana. Bwana akifurahi, nguvu yake ndio itakayokusimamisha. Na sasa ninataka kwa dakika 3. Bwana asifiwe. Wacha makoro. Ana unajua hiyo ni nini? Wacha makoro, hata yeye hajui. Wacha kumuuliza, yeye ndio unataka basi. Yule mnataka awe karibu na wewe, awe pale na yeye na wewe. Furahia yeye. Tumwambie kitu. Yeah, just tell him something, tell her something. Wewe. Wacha kuniangalia. Wewe, yani hebu nione wale watu hawakuwepo na marafiki. Na nitawaambia kategori yao ni ya wapi na ni yakoda wapi. Wewe, yani tafuta marafiki. Kama hauna rafiki, tafuta. Kama una moja, tafuta wawili. Kama una wawili, tafuta watatu. Wewe, tetea mimi sijasema mkae hapo. Mimi nimesema ukebea kila mtu atafuta rafiki yule ambaye. Na kusema ni unafiki wa unafiki. Hapana, ni unafiki na mtu akapokaka kakitu kwa sababu ya unafiki. Unafiki ni kitu maana wewe.